Vitamin A supplement ni moja ya bidhaa ambazo bohari ya dawa inazipokea, inazitunza na kuzisambaza mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Zikipokelewa kabla ya kupelekwa kwenye matumizi, tuna kitengo cha ubora, udhibiti ubora cha hapa ndani kinakuja kufanya ukaguzi. Kikikamilisha zoezi la kuhakiki dawa hizi au kwa maana ya vitamin A supplement zinaruhusiwa sasa kusambazwa. Wizara ya Afya huwa inaandaa mgao kulingana na idadi ya watoto ambao wanapaswa kupatiwa vitamin A kwa kila halmashauri. Kwa sababu vitamin A kwa jinsi tu ulivyo ni kinga ya mwili. Kwa inapokuwa ni kinga ya mwili, mtoto ambaye yuko katika makuzi yake na tunasema mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 ni mtoto ambaye yuko katika hali ya talisha kupata magonjwa mbalimbali. Lakini vitamin A ni moja ya kirutubishi muhimu katika kuhakikisha anakuwa na kinga yake ya mwili nzuri na kumkinga na magonjwa mbalimbali ambayo angempata kama kinga yake ingekuwa iko chini. Nyongeza vitamin A inahitajika sana nchini Tanzania kwa sababu sio akina mama wote au familia zote ambazo zinaweza kumudu kuwapatia watoto vyakula ambavyo vina nyongeza zote za vitamin A. Kwa sababu ndio maana tunajitahidi kutoa haya matone ya vitamin A kwa ajili ya kuongezea watoto wetu kinga hiyo ya vitamin A. Ni mama wa watoto wa kuwaleta kupata huduma zahanati ya Isamilo. Kuwapeleka wapate vitamin A ni nzuri kwa sababu liko katika kuwaweka afya njema na kwa kinga magonjwa. Hii sio mara yangu ya kwanza. Nimeshaleta watoto wakapata tone na kupata huduma njema, ndio maana naendelea kuwaleta watoto wangu wengine wanaofuata. Shirika la Nutrition International, tangu tumeanza utoaji wa matone ya vitamin A nchini Tanzania, imekuwa ikitupatia vitamin A. Alafu pili, imetusaidia katika kupata miongozo mbalimbali ya kimataifa ili kuendelea kuweka kujenga katika miongozo yetu ya kitaifa. Tatu, wameendelea kutupa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali inayohusiana na utoaji wa matone ya vitamin A nchini.